Athari za mgomo unaoendelea wa wahudumu wa afya zinaendelea kudhihirika huku Wakenya wakifurika katika kila kambi ya matibabu kwa matibabu ya bure. Zaidi ya wakazi 700 wa Laikipia katika kaunti ndogo ya Juja huko Kiambu walionufaika na kambi ya matibabu ya bure ya uchunguzi wa macho iliyoandaliwa na chuo kikuu cha ZTech kwa ushirikiano wa shikadau wengine katika sekta ya afya. Na ingawa kambi hiyo ya matibabu ya bure ilikuwa ya uchunguzi wa macho tu, wakazi wanaougua magonjwa mengine walihudhuria kwa shauku ya kuonwa na daktari. Tunakujaga kwa community, tunafanya screening, watu wanaangaliwa macho, wako na app ambayo inatumia simu, and then from there they are able to screen, wana identify kuna wale watu wako na, according to vile hiyo nini mekaribretiwa, they are able to identify those community members wenye wako na shida ya macho. Those allergies zinakuja kwa sababu ya dust, that is vumbi, zingine ni labda environment kama pollen, maua, kuna mwenye sasa labda akipitia mahali kuna maua, hiyo nini na muaffect macho yake, na zingine pia ni chemicals. Mahali kuna, una avoid mahali kama kuna vumbi, na pia kuhifadhi mazingara yetu yakiwa masafi. So kama mtu anatumia nini sana sana, kwanza kompyuta sana, na pia simu, kuna ile nini tunasema unaangalia nini dakika ni second 20, alafu 20 unaangalia kando. Kwanza usikae kwa simu continuously. For, pia kuna hiyo, kuna miwani pia wanastahili kutumia ya kunini kuwakinga kutokana na hiyo mwangaza ambayo ina madhara ambayo hiyo yatakuletea baadaye. Mtu akitumia pombe haramu, tunajua of course wajatumia zile njia ambazo na hata vile viwango ambavyo vinahitajika katika kulingana na sasa na Wizara ya Afya. So saa zingine unakuta wamepitisha hizo because hawana njia ya kuregulate ama kuangalia hivyo vipimo vile. Kwa tunajua kuna process ya ikikuwa manufactured, kuna hiyo process inapitia, inapimwa kwanza before hata ikuwe released to for use to the public. Sasa watu hawana hizo njia. So unakuta wanaweka chemicals ambazo zina kama ethanol ambayo ina affect macho. So unakuta mtu unaenda ikididimisha uwezo wa mtu kuona.